Tunapozungumzia burudani, tunamaanisha ni burudani kweli kweli. Bana mtazamaji wa MiniTalk Pesa Talk, tupo hapa mtumani pale kidogo sasa. Bana sasa hivi niko na Faridi Kibanda Fidi Kiu, tayari kwa hapa ameshashuka kwenye stage. Fresh kama bwana pua bwana ba. Heavy. Bana heavy kabisa. Inakuwaje? Kama kawa. Kama kawaida mwanangu hiyo kitu. Face kama bwanda vua bande ba naitwa boss na boa kama banke da ha face of the board niko Zanzibar na smeka rafuni kwa na kande ba e bana tuzungumzie performance yako ya leo, kitu gani ambacho umezingatia zaidi? Kwanza nimezingatia muda tangu nakuja naambiwa bana hii show zidisha dakika 35 ngasema kashati ni ngumu sana kwa sababu mimi nishaweza kufanya show za saa nzima na saa mawili, lakini it is what it is, kama kwa maana hiyo hiyo kama ilivyo. Yeah, so nashukuru imefanyika, imeenda vizuri. I'm happy imeenda vizuri, watu wamepokea. I am really happy. Kitu cha mwanzo nilichopenda kwenye performance yako kumpa nafasi yule mwamba Mavoko aonyeshe talent yake. Yes. Ulikuwa unajua hilo before ama ilikuja tu pale pale? Wale mwamba Mavoko hawajatoka kama coincidence, ni watu ambao mimi binafsi na appreciate talent zao. Walienda kumchomoa aliko, nikasema wenzetu Zanzibar na platform, hem tuende kaonyeshe na kitu gani. Kaja kweli kaonyesha, kweli wamempokea. Amefurahi sana, ameniambia. Baada hapa tutegemee nini kutoka kwa Fidi na yule mwamba? Mambo mengi kwa sababu kumbuka kwamba nina label pia. Pengine naweza nikamsign kwa baki nao kama question mark. Unaweza kanusu nikaenda kwenye VIP kwa ajili ya after party. La kuruhusu. Bana, huyo ni Faridi Kubanda Fidi Q kutoka hapa Tanzania. Ni bwana amefanya performance moja ya ajabu sana. Nipo na Messi wa Bongo Flava Richard Mavoko ambaye sasa hivi anatrend na ngoma yake ambayo inaitwa Stamina. Messi, mambo vipi? Mambo kama kawa, eh? Kama kawa. Bana, unajisikiaje kuja Zanzibar? Niko fresh, niko poa. Niambie mwanangu. It was surprise huko kuona pale kwenye stage la Football Party kwa mwaka huu wa kwanza wa mwaka 2023. Sikawaida Faridi, familia yangu wao ni kawaida, tumekuja kuenjoy tu. Unajua Football Party bwana. Tumekuja kuenjoy one time. Yes. Bana, performance unaionaje kwa siku leo? Sound ilikuwa nzuri, crowd ilikuwa ina hype vizuri. So ilikuwa vizuri, mimi na enjoy ya. Tumetoka na Stamina. Yeah man, nimeenjoy sana. Tumetoka na Stamina ambayo sasa hivi ipo sokoni na ndio inafanya vyema. Mwaka umeanza, mambo yamekuwa ni mengi. Kuna baadhi ya wasanii tayari washaanza kutoa kazi zao mpya kwa Richard Mavoko, Messi wa Bongo Flava, tarajia nini? Inshallah kazi. Kama kitu kingine naweza kusema, unajua mimi siwezi kuongea vitu vingi sana. Kazi ndio inabidi iongee. So asante sana. Naweza kuniacha niende. Asante. Kwa Amira. Bana, mtazamaji wa MiniTalk, huyo ni Richard Mavoko, ameongozana na timu nzima kabisa, yuko na Mirror, yuko na wasanii baadhi ambao wamekuja hapa kuenjoy Football Party kana Rock Zanzibar. Lakini pia nikumbushe tu ambaye bado haujajua nini kiliendelea hapa, kile hapa ni kinoma noma. Walikuwepo wasanii kibao, walikuwepo Mara FA, Fidi Q, walikuwepo Salamu SK, Babu Tale, lakini pia tulipata na bahati ya kupata waziri wa sanaa kutoka kwenye nchini Tanzania, baba yetu Mchengerwa, naye pia alikuwepo kwenye stage na alifanya yake ina manoma. Hii ni MiniTalk, naitwa London Boy. Asante MiniTalk, just do it.